أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون سورة البقرة الآية 152 وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله القائل لو تعلم أمتي ما في رمضان من الخير لتمنت أن يكون رمضان سنة كلها صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد ndugu islam kwanza nahimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anafundisha mtu na mambo asiyejua mtu kisha natoa shahidi hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ni mmoja katika ufalme wake hana mshirika yoyote ambaye alisema kwenda ndani ya Qur'ani mkumbukeni mimi Allah subhanahu wa ta'ala na mimi vile takumbuka nyinyi na muwe mnashukuru kwangu wala msikufuru na mambo zangu au na mimi hii ni katika surati al-Baqara aya ya 152 na kisha natoa shahidi hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake ambaye amesema kwetu wakamba laiti umati wake wangelijua faida mwenye iko ndani ya mwezi wa Ramadhani wangelitamani hiyo mwezi wa Ramadhani iendelee hivi paka mwisho au miaka mzima lakini kwa bahati mbaya hali ni binadamu hao ni dhaifu sahi watu wanazo kufurahi ya Ramadhani baki siku kidogo na kwenda kuisha lakini wangelijua faida yake wangelitamani mwezi wa Ramadhani iwe mwezi mzima tunaomba hiyo rahma na amani zimfikie Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na waja wake pamoja na masahaba zake na jamaa yake yote ya nyumbani paka siku za mwisho hapa ndipo tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ndugu wa islam tunakwenda kukumbushana kwa siku hii ya leo leila ya 25 ya mwezi tukufu Ramadhan kuhusu faida ya zakatul fitri ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa sababu zaidi ya watu wanachukua kwamba zakatul fitri ni kitu mwenye hakuna faida na wengine wanachukua kwamba zakatul fitri ni fikra ama ni mawazo ya walimu ama ya maimamu ambayo wanataka zakatul fitri kwenda kuwasaidia lakini si hivyo zakatul fitri kufuatana hadithi ambayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba shahru ramadhana muallaqun baina as-samai wal ardi la yurfa'u illa bi zakatul fitri mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mwezi wa ramadhani inabaki inapepea baina ya mbingu na ardhi haiwezi kuchukuliwa kwenda mbinguni kwa ajili ya zakatul fitri maana yake zakatul fitri ni kama visa ya mtu ikiwa anakwenda safari wewe unaye passport yako lakini kama visa hakuna huwezi kupita kwa barabara ile ambayo unakwenda ndani yake hata kama kwa ndege kwa hivyo ndio zakatul fitri ndio kisababu ya kuchukua somu yako kufikisha mbele yake Allah subhana wa ta'ala. Na zakatul fitri sunnatun wajibatun ala almuslimina. Hiyo zakatul fitri ni sunna mwenyeko wajib kwa waislamu yote. Wa an ibn Umar radiyallahu anhu anin nabiyya sallallahu alayhi wa sallam akal. Haditha ambayo inatoka kwa mtoto ya Umar radiyallahu anhu Mwenyezi Mungu zimfikie. Anasema mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anatuambia kwamba. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر في السنة الثانية التي فرض فيها رمضان قبل زكاة المال زكاة الفطر نتوما amefaradhisha kwetu sisi umati wake katika miaka ya pili baada ya kufaradhisha kufunga mwezi tukufu Ramadhani maana yake hiyo zakaa tul fitri imefaradhisha kabla ya zaka ya mali وزكاه الفطر واجبه على العبد والحر والذكر والانثى والصغير والكبير من المسلمين هي زكاه الفطر ني واجب kwa mja kwa mtu mwenye kohuri kwa mwanaume
kwa mwanamke, kwa watoto na watu wazima miongoni ya Waislamu. Maana yake zakatul fitri, kila mtu mwenye kwa nyumbani yako ni wajibu kutoa hiyo zakatul fitri kwake mwenye nakaa chini yako, chakula wende ndio kwake nyumbani hapa, mambo zake zote wewe ndiye unasimamia ndani yake, inafaa unatoa zakatul fitri yake maadamu yeye ni Muislamu. Lakini kama yeye ni mfanyakazi yako, yeye si Muislamu, basi hana haki ya kutoa kumpa kwake hiyo zakatul fitri ama kulipa hiyo zakatul fitri yake. Liqauli Ibn Umar radiyallahu anhu, kufatana hadithi mwetoko mtoto ya Umar radiyallahu anhu zimfikie. Wa min hikmati zakatul fitri annaha tutuhiru nafsi swaimi mimma yakunu kad ala kabiha min athari lagwi wa rafathi. Hiyo zakatul fitri, faida mwenyeko ndani yake ama hikma mwenyeko ndani yake, kwenda kutuahirisha nafsi ya mtu mwenye ilikuwa anafunga, na kwa kufunga kwake amefanya makosa, makosa ile mwenye toka mdomo yake anazungumza maneno machafu ama anafanya vitendo mwenye haifai ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi hiyo zakatul fitri na kwenda kuwa kisababu ya kufuta ile makosa mwenye ya alifanya. Kama annaha tughni alfuqara walmasakina anisual yaumul idi, namna vile vile inakwenda kutajirisha ama kusaidia hawa mafakiri pamoja na maskini kutokana na kukwenda kuombaomba kwa ile siku ya Idi. Kwani siku ya Idi ni siku ya furaha, mwenye nafaa kila mtu anakaa fasi moja, anatayarisha chakula yake nyumbani, watu wanakuwa pamoja, maana kila nyumbani nakuwa na furaha ya chakula kwa hali ni mwenye nakuwa ndani yake. Liqauli Nabii sallallahu alaihi wasallama, namna alivyosema vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aghnuhum anisuali fi hadha alyawm, muwatajirishe hawa watu kwa kukwenda kuombaomba kwa hiyo siku ya Idi. Hiyo hadithi pokea na Abu Daudi. Maana yake siku ya Idi haifai bibi au mke au mtu yeyote kwenda kutuma mtoto wake kwenda kwa nyumbani ya fulani, saidia na chumvi, saidia na sukari, saidia na majani, saidia na kitu fulani. Hii kwa siku ya Idi kwa mafundisho ya Mtume lilikuwa haifai kabisa. Nafaa kila nyumbani au tayarisha ile kitu ambacho unaweza kutayarisha kadiri ya nguvu mwenye anaweza kuwa ndani yake, ndio inakuwa kisababu ya kutoa hiyo zakatul fitri. Ikhwatul iman, wa ndugu zangu waumini, waumini, bi zakatul fitri, zakatul fitri yajibu an yakhrujaha an nafsihi wa zawjatihi wa waladihi saghir wa khadimihi wa waladihi al-kabir idha kana majnunan, imma in kana aqilan fala yajibu ala abihi wa yajuzu lahu an yakhruju qimatu zakati alwajibati wal afdalu an takhruju min an-nuqudi li anna hadha aktharu naf'an lil fuqara'i wal masakina wa la takhruju zakatu al-fitri min al-malabisi. Ndugu Islam, zakatu al-fitri ni wajib mtu kutoa, naanza na nafsi yake yeye mwenyeko hedi hapa nyumbani. Yeye ndio mtu wa kwanza anatoa kwa nafsi yake, kisha mke wake, kisha watoto wake wadogo, wafanye kazi yake, wazazi yake kama wako, na mtoto wake mkubwa kama iko, lakini yeye ni mwandazimu mwenye hapa anafanya kazi lakini anakula chini yake, basi hawa yote wako na haki juu yako wewe kulipa zakatul fitri yao. Na mwenye bora zaidi kwa kumpa zakatul fitri kuliko kumpa chakula, aidha mchele ama ngano ama matoke ama viazi ama ngano ama mtama, bora zaidi ukimpa kwa mtu pesa. Kwa sababu hiyo pesa anaweza kupanga kwa kila namna ya kitu ambayo anataka kidogo dogo dogo paka tosha kila kadiria ile pesa mwenye yuko nayo nyumbani. Lakini leo ukitoa chakula, mfano unatoa mchele unampa kwa mtu hana mafuta, hana mboga, hana kuni, hana makaa, hana chumvi, hiyo mchele atapika namna gani? Ama anampa kwa mtu posho, hiyo posho atafanya naye kazi gani? Akipika na kuwa ugali, anaweza kufanya songa naye ugali sawa, lakini hiyo ugali lazima nataka mboga na kuwa iko. Hana mboga itakuwa namna gani? Ndio hapa tunasema ya kwamba mwenyeko bora zaidi utoe pesa, kwa sababu hiyo pesa
yeye mwenyewe atakwenda kupanga, atanunua mboga kilo ngapi, atanunua unga kilo ngapi, atapata mchele kiasi ya kilo ngapi, atapata sukari kiasi gani, atapata mchele namna gani, nyanya, kitunguu, chumvi na vitu vidogodogo, hizi yote inaweza kutoka ndani ya ile pesa ambayo tumpa kwake kuliko kumpe chakula alafu anaanza kulalamika kwamba chakula mimi ninayo lakini sina mboga, tafahamu na gani hii hapa niko mzuri. Ndio tunasema kwamba ni bora zaidi umpe kwa mtu pesa alafu yeye mwenyewe aende kupanga namna anavyokupanga ndani yake. Kwa sababu ukimpa pesa ndikuwa bora zaidi kwa mtu mwenyeko maskini na ile mtu mwenyeko fakiri. Hapa ndiyo yeye tapata vile raha namna unavyofuata vile kwa nyumbani yako. Waktu ikhrajuha, wakati ya kutoa zakatul fitri. Ala kulli muslimin yajidu ma yafdulu an kutihi wa kuti iyalihi yawma al-idi wa laylatihi baada ma yahtajihi min maskanihi. Katika zakatul fitri, namna ya kumpa kwake ya kumpa yake ni juu ya kila Muislam. Kama anakwenda kutoa zakatul fitri, kitu ya kwanza unahakikisha wewe unaye chakula ya ile siku ya Idi kwa nyumbani yako, chakula ya mchana mzima mpaka usiku yake mzima. Kisha ile mwenye nabaki ndio unapanga sasa kutoa ndani yake zakatul fitri, unampa kwa mtu mwingine. Si kusema ya kwamba sasa hiyo chakula itakuwa yangu ya siku mbili, siku tatu. Hapana. Mchana na usiku kama iko tayari, sasa ile mwenye kwa zaidi yake ndio unapanga unampa kwa zakatul fitri yako na watu yako nyumbani, kwa ile mtu mwenye inafaa kumpa kwake. Wayakunu kabla yaumul idi biyaumin au yaumainin. Na mzuri zaidi ilikuwa inafaa mtu anompa zakatul fitri ikiwa siku ya idi inabaki siku mbili au siku moja, ndio nafaa kumpa zakatul fitri. Wa waktu jawazi min tului fajri yaumul idi ila kubailati swala. Na vile mwenyeko bora zaidi ukiwa utatoa hiyo zakatul fitri kwa ile siku ya idi baada ya alfajiri mpaka kabla watu hawajaswali swala ya idi. Walwajibu alaihi, na mwenye wajibu kwako, ikhrajuha fi makanu ladhi aftara fihi akhir yaumu ramadana. Na mwenye bora zaidi kwako kutoa hiyo zakatul fitri kwa ile fasi ambaye umefunga saumu yako ya mwisho ndani yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wa sallama, namna alivyo sema mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bizakatul fitri antu addi kabla khuruju nasu ila swalati. Mutafakun alihi. Jia zakatul fitri nafaa wewe kutoa kabla watu hawaja toka ndani ya swala. Manake hapa ndio tunasema kwamba ile fasi ambayo nakaa ndani yake na utaswali idi ndani yake, ndio nafaa kutoa ya zakatul fitri kumpa ndani yake. Na kipimo ya zakatul fitri, na mpango ya zakatul fitri, na malipo ya zakatul fitri, na wenye wanasanya hiyo zakatul fitri, mpango yake yote imekwisha tayarisha na Sheikh ya zaka ndani ya office ya Uganda Muslim Supreme Council. Na kila county kadhi tayari wameshapata hiyo mpango, na kila imam ya msikiti wamekwishapata hiyo mpango kutoka kwa county sheikhs yao. Sasa wewe kama maamuma, ni haki juu yako kwenda kwa imamu yako kwenda kuuliza zakatul fitri program yake mna gani, kwa sababu kila fasi iko na bei ya chakula yake. Kipimo ni ile ile ambayo mtapata juu ya karatasi, lakini namna ya bei ya chakula inafuatana na ile namna ya fasi ambayo mnakaa ndani yake. Kuna watu ambao wanakaa ndani ya town, kuna kaa watu ambao wanakaa katika kijiji. Sasa hapo itakuwa tofauti ndani ya bei ya chakula namna inavyokuwa ndani yake. Wakala nabiyo sallallahu alayhi wa sallama, na mtume sallallahu alayhi wa sallama nasema vile kwetu ya kwamba, man addaha kabla salati fahiya zakatun mutakabilatun, wa man addaha baada salati fahiya sadakatun minasadakati. Rawahu Abu Dawudi. Mtume vile nasema kwetu ya kwamba hiyo zakatul fitri, yoyote yule mwenye atatoa kabla watu hawaja swali swala ya idi, hiyo itaisabewa kwamba wewe umetoa zakatul fitri. Lakini kama unaongoja paka watu wamesha swali idi tayari kisha unkuja sema ya kwamba unatoa ya zakatul fitri yako, hapa wanahesabu ya kwamba
hii unatoa swadaka miongoni ya swadaka ambayo watu wanampa kila siku. Wala ya juzu taakhiruha, haifai mtu kuchelewesha hiyo zakatul fitri an yaumul fitri, kwa ile siku ya Eid ya fitri. Fa in akharaha, mwenye atachelewesha kutoa zakatul fitri na hali yeye anaye uwezo, yeye anaye chakula hiyo tayari kwa mkono yake ama hiyo pesa tayari kwa mkono yake kisha akachelewa kumpa maksudi, athimun, huyu mtu atapata dhambi mbele yake mtume ama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa waktu qadai min baadi salati, na wakati mwenye wanakubali kumpa qadha ama kama deni, tunaweza kusema hivi, umechelewa kumpa kwa ile wakati yake mwenye alikuwa anatakikana, sasa umekuja pata tayari nyuma ya hiyo wakati, inakubaliwa lakini kufuatana na sharti yake. Fa innaha tuaddi fihi, wanasema kwamba unaweza kutoa ndani yake, watujiziu, na inakubaliwa, walakin maa karahatun, lakini inakuwa na wasiwasi. Mwenye bora zaidi unampa kwa ile wakati ambayo tulisema kwanza, kwa sababu yule mtu ambaye utampa kwake yeye vile anaweza kujitayarisha, na siku ile ya Eid atakuwa na furaha nyumbani yake na watu yake, pamoja na wewe vile kwa nyumbani yako utakuwa na furaha, maana yake mnakuwa yote kwa hali moja. Lakini kama unakuja kumpa kwake baada ya Eid, maana yake siku ile ya Eid mwenyewe yeye hawezi kuwa na raha zaidi, atakuja kuwa na raha hiyo baada ya siku ya Eid, hapa hapana kuwa mzuri zaidi. Ndio tunasema kwamba mwenye nafaa tunalipa kabla ya swala ya Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayukrahu ta'khiruha ba'da salati ila ghurubi, na inakuwa wasiwasi zaidi ama karaha kumpa hiyo zakatul fitri mpaka baada al asri ama karibu kwenda kuingia magharibi, ndio anakwenda kumpa mtu. Sasa anakwenda kumpa mtu pesa kwa magharibi aende kununua chakula, tena kununua saa ngapi, kwa sokoni gani ama kwa duka gani, napata tayari zimefungwa tayari duka na sokoni tayari watu shatoka. Huyu mtu maana yake kesho kuamkia siku ya Eid itakuwa kwake mzito kuanza kufanya mpango yake ya siku ya Eid, illa liudhrin shar'iyyin, isipokuwa kufuatana na udhur ya kisharia, kantidhari faqirun karibun, ikiwa kama unaongoja ule mtu mwenye yako fakiri, ni vile mtu mwenye karibu na wewe umefika nyumbani kwake ama unatuma mtu wake nyumbani, kwa bahati mbaya wamepata ametoka tayari. Sasa hapa wewe unayewezo ya kusubiri mpaka ile wakati atafika ndani yake, akishafika utompa kwake, hii inakubaliwa. Lakini kama hapana hivi, basi haifai hiyo zakatul fitri kuchelewesha zaidi ya muda ile mwenye alikuwa anatakikana, kwa sababu faida ya zakatul fitri na umuhimu wake, namna tunavyojua, namna mtume alivyosema hapa juu, shahru ramadhana muallaqun baina samai wal ardi la yurfa'u illa bi zakatil fitri, somo yako itabaki inapepea baina ya mbingu na ardhi, haiwezi kuchukuliwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka unatoa hiyo zakatul fitri. Na mtulivu yasema vile zakatul fitri ni kama visa ya mtu kama anataka kwenda kwa safari, kwa hivyo somo yake itakwenda na hiyo visa yake ndio zakatul fitri. Bila zakatul fitri maana yake somo yako hawezi kupata nguvu ya kufika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile somo yako ambayo ifika huko, maana yake mwezi mzima unafunga, unaswali twara, wewe unafanya ibada namna yote, itakuwa hakuna tena nguvu, kwa sababu mbele Allah subhanahu wa ta'ala hajafika. Hapo ndio tunasema kwamba namna mtume anasema khairul kalami ma qalla wa dalla, uzuri ya mambo iwe fupi na ya kufahamika. Kwa hivyo target yetu au objective yetu ilikuwa kuja kumkumbushana kuhusu faida ya zakatul fitri. Kwa hivyo mtu yote mwenye kuna matatizo hajaelewa kwa vizuri, nafaa aende kwa imamu yake, fasi ambaye anakuwa ndani yake, kisha imamu ataeleza kwake namna ninavyotakikana na ile kadiri ya kutoa hiyo zakatul fitri, kiasi yake iko kiasi aina gani, na county sheikh yake au county kadhi yake vile, kama bado pata ile listi ya zakatul fitri, yeye vile nafaa akuje katika office ya district kadhi, akuje kuona zakatul zaka officer, ataonyesha kwake ama atapa kwa kile karatasi, kisha atakwenda kuongoza naye watu yake kwa fasi yake kwa vizuri. Hapo ndipo tutakwama, tunasema subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilayka wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum.